Na mtazamaji, sasa tudunde viwanjani. M-Salam FC ndio washindi wa dimba la Ithanga Super Cup eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a, baada ya kualaza Simba FC 5-4 katika mechi iliyoamuliwa kwa mikwaju ya penalti katika uwanja wa shule upili ya Ithanga. Timu hizo zilitoka sare tasa katika muda wa kawaida na kulazimisha mechi hiyo kuamuliwa kwa mikwaju ya penalti. M-Salam waliibuka kidedea kwa kuondoka alama zote na kushinda shilingi 40,000 kama tuzo. Washikadau walitaka serikali ya kaunti kujenga viwanja vya kisasa, kuanzisha mashindano zaidi ya mara kwa mara ili kusaidia vijana kuza vipaji na kujitenga na uhalifu au uraibu wa mihadarati na pombe. Nashukuru sana Gava, sababu saa hii venye unaona hiyo federation when it comes to sports at least kidogo wameanza kusaidia. Unaona kuna matournament saa hii watu wanacheza, ukiangalia kama juzi tumekuwa na Kileo Malala, kuna Yaowalo, so unapata tena tuko na hii hapa, so at least imemotivate vijana. Kila mahali kijana anajua yenyewe sports inaweza lipa na crime iwezi saidia. Tunategemea hizi viwanja za shule, sometimes tunakuwa na mkorofisho wa viwanja za shule, tunakoseshwa kucheza sometimes eh? Lakini tukapata stadiums. Kuna mpango ambao tunasikia county government iko nayo wa ku upgrade Hora stadium na ku upgrade Gakoigo stadium. Lakini naweza taka zikuwe devolved. Hata hapa Ithanga tukuwe tuko na kiwanja kama Kiradhani, kuna community ground ambayo tunaweza taka ikuwe nayo. Na pia hata viwanja za shule zisaidiwe zikuwe level mzuri. Next season lazima nikuja hapa ni make sure all our talent are tapped properly. Ningetaka tuende mchezee timu zingine huko nje pia, ili kwa sababu tulisema wera ni nini? Wera ni we?